Mabibi na mabwana, kuna matokeo ya dhambi au kisirani na mkosi wa dhambi. Kwanza, dhambi lazima ikuondoe kwenye nafasi. Kila dhambi ambayo unafanya itakuondoa kwenye nafasi, if you like or not. Hautabakia kwenye nafasi ya kwako. Na usiombe Mungu uondoke kwenye nafasi. Na kuna watu ambao wameondoka kwenye nafasi zao, hata kama wapo ni ceremonial. Unaweza ukakaa mahali